ile radio kwani. Ni kama hivi tu ndio ilikuwa ina play. Hapana. Wala ni radio yako. Iko ni FM. Ukweka ngoma. Wow, love, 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 love. I'm sure it is this one. Let's try again. No, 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 no. Okay. I'm sure it's this one. Mbona simu yako ina hang? Kai ni kubwa. Kwani hukuweka hii? Sitarudi kuwa vile. Nakata ni jeli, jeli na kumapua. Tungika ile huko mwisho. Nataka ukile mwisho. Kwa na uoga. Kwa na kuchoma. Wewe itani choma. Tadu tutest kwa na kama ina. Ujafungua ile. Haa. What's up, guys? Welcome back to Unachoma. Tuanze vizuri ndo niseme vizuri. Ngoja. Delete hiyo kwanza. Delete. Nimesema udelete. Akisiki ku delete. Tuanze vizuri. Nadhani unabadilisha vitu zako tu, but kumbe you are doing something amazing. I love you, baby. Thank you, my love. Wow. It's amazing. I love you more, baby. I love you forever. Thank you. You're the best, love. Thank you. I thank God for you. I thank God for you, too. Wow. Thank you for accepting me. Get the fuck out of here.